Werute, vipi mpaka saizi uko hapa? Unatakiwa kuondoka. Niende wapi mimi mama? Uende wapi vipi kati makubaliano yako hivi? Nenda. Yaani unataka mimi nitoke huko ndani man, ili umuingize mwanaume wako. Si ndo manake? Ni hapa siwezi kuondoka ni faman. Mimi ndo mume wako man. Wewe. Nini huo mke na mume umeanza lini? Siondoki man. Hata bwana mpaka tu watu wasikie huko nje mtoka bwana mimi nataka kulala usiku nimechoka mwezio. Kwa hiyo man kwa akili zako nadhani mimi nitaogopa watu wakisikia man. Nifa man, nakupenda sana man. Siondoki man. Nifa. Mimi hapa kwako man. Nimezama man kwenye kina man. Kina kirefu man cha mapenzi man. Kinakunja kona man. Kinakata man. Kinaingia man kwenye moyo wangu. Kina man. Nakupenda. Siondoki man. Utaondoka. Siondoki. Luta, mbacha utani. Naomba utoke, nataka nilale. Afsa hizi usiku umeingia, naomba utoke. Mimi sina masihala. Ah, nifa acha utani. Naomba tulale. Luta bana mtoka bana tusigombane watu wasikie huko nje bana mtoka bana. Nimekwambia man, mimi siwezi kuondoka. Acha wasikie man. Nakupenda nifa man. Sitani yage mimi kwenye mapenzi. Hapa ipo. Hapa ipo. Ukijifanya msela msela. Samani kaka. Naweza nikaongea na wewe? MB. Nataka nikwambie kitu. Lakini basi. Mbona ueleweki sustado? Una shida gani? Basi, haina shida. Hauna kiwe. Hapana. Samani. Wewe. Nenda. Sasa nenda maskani kichongo. Maskani kufanya nini na vile vyombo kule ndani na vyoshi? Yaani leo hii upande 0 upande 0 unamwambia eti viombo na mwachana. Umeona dharau sana wewe demu. Alafu sikiliza nisikilize kitu kimoja ambacho mimi nimekuja kukigundua. Siku zote unanilazimisha siju niende wapi kule siju kituo cha afya siju hospitali. Nilikuwa sielewi kwamba wewe unanichezea mimi mchezo. Lakini baada ya kufika hospitali ndo nikagundua kwamba unanichezea mimi mchezo. Wewe mimi nafika hospitali naambiwa mambo ya baby rest. Baby rest ndo nini yani? Eti mimi nikae nyumbani nioshe vyombo nipike wewe ukae tu. Sasa una kazi gani hapa nyumbani? So baby rest ni bed rest, yani kitanda cha kulalia. Hata iwe rest baby, sitaki. Mimi naitwa Shadow Master, chafu hatari. USA gangster. Upande 0, upande 0. Kumkoma nyani jiradi. Tuliza kipwinto wauni wasebenze. Bwana, kaosha vyombo. Nisikilize. Hiyo ni kauli mbiu yangu. Afu leo hii wanakuja wauni hapa ambao wanamjua Chado Master wanamkutana kuna nazi. Oya. Piga na kibao cha nazi usoni afu nikinge damu. Kona nitishia. Sikutishia nakwambia ukweli mambo ya baby rest huko. Mimi sifahamu mambo ya baby rest. Achana na mimi. Achana na mimi. Oya vikuwa sana kicha yako. Umeona? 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 Umeona unajifanyisha nono? Umeona jisumbavu unajifanyisha? Wewe mwanangu unajiendekeza kicha wangu. Sasa ndo ugonjwa gani huo? Yaani hata nikikuletea chips ya squeeze ya utaki, unasema unajisikia vibaya. Vibaya nini mwanangu? Akati wenzio chips ya wanapambania mpaka wanapata mimba mashuleni. Sema fresh. Wewe si unajiendekeza? Mimi naenda zangu maskani. Kakaangu yule hajiendekezi. Yule anachokifanya ni sahihi, hayuko sawa, ni mjamzito. Mjamzito? Ina maana hadi wewe kakwambia kwamba yule ana mimba? Hapana, hajaniambia chochote. Mimi mtu mzima naelewa. Mtu mzima kisheti? Oya nono mwanangu. Kwa kila mtu amtangazia kama mimi nimekutia kitu. Sasa hiyo mimba matangazo kicha wangu. Oya, mimi hajaniambia kakaangu chochote. Wewe usikwambia umejuaje? Mimi mtu mzima naelewa, tayari nishakuwa mama, yule ni mjamzito na ndio maana anatapika. Mwanangu demu wangu afukumbe mbea. Ngoja nikakusute.
Wewe unaleta mambo ya kimbea mwanangu, unaleta umbea. Twende. Kaka yangu usinduje hivi. Wewe tusiingiliane majukumu wewe. Huyu demu wangu kaita umbea, lazima nikamsute. Usimvutevute hivyo, hali yake haifai. Uka kanichizi eh? Wewe. Haya mateso mpaka lini? Tunyanyasika hivi mpaka lini? Chumba cha kwangu mwenyewe. Nimejitafuta mpaka nimejipata. Lakini haki yangu haionekani. Nashindwa hata kuomba msaada. Kwa sababu ni aibu na fedheha. Kwa nini kila kitu ni mimi tu kwenye maisha yangu? Kwa ninachoenda kukifanya, Luta, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe. Nitachoenda kukifanya, Luta, Mwenyezi Mungu naomba unisamehe. Nini bana wewe, tunakumbatiana kumbatiana babalani? Ah, nifa man. Haujanizoea mpaka leo mpenzi wangu man. Kwa nini unapenda kuninunia sana man? Hivi nikwambie mara ngapi mimi nakupenda sana man? Nifa man. Na usipoangalia vizuri ile nyumba pale nyumbani itakuwa ya kwako kabisa man. Sio unanikomoa kiasi hicho man. Unaenda wapi? Naenda kuchota maji. Maji yangu ya kuoga. Sawa man, nono upende kuongeaga na mimi. Unajinunisha. Nilienda kukule gengeni kununua nyanya ili nipikie mapishi yako ya Kitanga man. Unajua wewe mtoto wa Tanga man. Na nakwenu huko man, mapenzi ndo alikozaliwa. Ndo mimi nakupenda sana Nifa. Nifa. Mwanamke mzuri sana man. Toto yuma. Abduli, mimi nimekuita hapa. Uko naomba unisaidie kitu. Kitu gani? Leo nimefanya usafi huko ndani ila kiuno kinauma, tumbo inanikata, sijisikii vizuri. Kwa maana naomba unisaidie. Maji na usafi. Kwa leo naomba unisaidie kuchota maji ila siku nyingine utanifanyia usafi huko ndani. Sasa hapo kwenye maokoto vipi? Maokoto? Basi nitakuwa nakupa 1000 kwa kila siku. Maana kazi zenyewe sio nyingi wala sio kubwa, ni kunichotea tu maji. Poa basi, hamna shida. Ngoja mimi kakuchukulie maji kwanza au vipi? Ila Mungu atakusaidia na wewe utapona, utakuwa fresh. Nameliwa. Na mambo mengi wanangu. Siamka na upepo wangu tena kizuri zuri ni kuna kujigaragaza. Poa sana nipini kwangu. Baridi. Oya toa hela mwanangu. Leba nimeishiwa. Bas nipe tisheti. Safi kijana, una kitu utafika mbali kwenye kamari. Yote. Yote ni shababu. Watu watatu.
babu. Zungusha. Zungusha, zungusha, zungusha. Kitu, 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 kitu. Kama mchawi. Babu yuko hela. Hela limeshiwa hapa. Nipe singa ndio. Kwa hiyo tishati ndio imesha kwa 200. Ha. Kwa hiyo singa ndio nataka singa. Piga hata mizunguko mitatu. Vua vua. Hiyo yenyewe bado haijaisha mizunguko yake. Vua na hiyo mizunguko yote upate kwa mara moja. Yaani vua mizunguko yote fresh. Tishati bado unaijua? Naijua. Babu unavua ni kuarifu au una Yeye nje mzunguko wako mjomba hiyo. Kwa hiyo unasemaje? Bado. Mimi nataka na hiyo afu tuendelee na kamari. Wao mnaweka au mweki mishati ya mzigo. Sasa hiyo 200 t-shirt, 200 t-shirt ya kule. Wewe na babu ni mtoa hii na hii mzunguko unakuwa mmoja nimekwambia. Ah, haiwezekani. Oh, vua basi weke kama mapanda. Au utaki kualifiwa? Una uoke nyonge kama nini unavona? Wa Chado. Sema mchongo wa tamando, mtu anakuja kufa maskani kama hivi unakimbiaje na hela sasa? Wa sema nikwambie kitu Chado. Wewe unaletea ufomo mwanangu unajua huo. Sema baridi. Kuna siku utaje ufe kweli maskani. Chana wewe mwanangu unaliwaje hivyo kipumbavu? Mimi lenye liishi hapa mjomo. Uendelee. Nipe kaptula mimi baridi nakupa hela. Ah, so kweli kama liishi. Kalale mbele. Pole. Ah, ndo kubwa tupaje. Ah, asante. Umeshajaza zote? Ah, zote fresh. Sio kuna nyingine? Ah, ni hizi mbili tu. Ah, hapo zote nishajaza. Kwa nasikiliza kuna nini kingine au mimi naondoka. Basi sawa, asante. Vipi za kusoma koto? Samani napokea kushoto. Basi, wewe mwingie mtaani. Ni kesho baadaye nini? Chado, hata kama utaki kubadilika, hii mimba mimi nitailea tu na mtoto atakuwa. Nifa man, nahisi ningekuwepo wakati unapika man. Kingeishia jikoni hichi man. Naomba maji ya kunywa. Naomba tena man. Kweli umefundwa man. Yaani kungu aliyekufunda wewe man. Hakudoloza man. Nifa wewe man. Sasa siku zote ulikuwa unakuwa mbishi nini man? Yaani kwenye penzi lako man. Nimeteleza man, kamtelezo man, nimeseleleka man. Mpaka kwenye jaba nimefunikwa man, nimedibulio man. Hata jina langu kiniita nasikia nifa man, naitika na man, labeka man. Nifa man. Uko Tanga man. Na kusikiliza. Kwanza samani kwa kukusumbua. Kuna kazi nataka unisaidie. Ni kazi gani hiyo? Kuna dawa naitafuta. Ni dawa ina gani? Dawa ya kumfanya mtu akaparalyze. Fosi fosi mapenzi. Chuma kutaki unangangana kishenzi. Auno kisataji, una maokoto. Hali yangu social, kuya changamoto. Upata shibe mazabe, paka niibe nikabe. Nikabe. Upata shibe mazabe, mazabe.